الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد نمشكركم من يسمونه ونقوم تكيرات من تنويت محمد صلى الله عليه وسلم واني شكراني زنا مستيكي حق الله ambaye amejalia leo hii alhamdulillah ndani ya Ramadhani ya kwanza umma wa kina mama kama huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sadaka ambazo tumezipata ndani ya Ramadhani ya kwanza kusemeni alhamdulillah alhamdulillah tunakushukuru ni sana ndugu zetu Naso na wenzake wote ambao wako maskati Allah awazidishieni kwa kila mlichokitoa Amina Kina mama wanakushukuruni sana wanamuombeeni sana kwa Allah Allah akuzidishieni kwa kile mlichokitoa Amina Wanasema kwamba wao hawana cha kuwapa isipokuwa wanakuombeeni vile vile mzidi kuwakumbuka kwa hichi mnachokifanya inshallah Allah awapeni umri mrefu inshallah kwa haya machache tunakushukuruni sana tunakushukuruni sana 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 Mwenyezi Mungu akulipeni inshallah familia 57 leo hii alhamdulillah wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata sadaka kama hii kilo 10 mchele sukari kilo 3 mafuta lita 3 Allah akulipeni amina wa hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim amin wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim amin allahumma rabbana taqabbal sadaqatana amin allahumma rabbana taqabbal sadaqatana amin wa taqabbal du'ana amin wa taqabbal ramadhana amin rahmatuka ya arhamar rahimin amin sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillah rabbil alamin